mweza kakupa kitu, umalize mara moja kwa moja. Kwa kama hivyo kanipa, utamkuta mwanao dirishani, utaongea naye atakuita mama. Unaona? Kwa hiyo utakapokuita mama, utaenda. Utakapoenda utakapoongea naye, afu ndo tunajua mbinu za kufanyaje za kukupa dawa umtoe mwanao. Kwa dawa tunatoa nini? Kidogo kidogo tukuwezi kukupa zote kwa wakati mmoja. Osa mama Adije kwa sasa. Mama Adije katoka tuko kwenye shughuli zake ni umu wakali. I'm not going to be able to do it. Ndio hivyo, nimekosea ndio hivyo.